Jina ni Gigi Boy. Kulingana na mada, mimi kitu nataka kusema, kwanza naanza na hii story ya kutumia ODM kama bridge. Wabunge wa ODM mmezoea mnatumia Raila kama chombo cha kuvuka mto. Of which round hii naona kama itakwama. Tunataka kuambia Raila Amolo Odinga, hawa watu waga unatuletea kama mzigo tusukume mbele, round hii wa Kenya wamechanuka. Tunataka hawa watu unaletaga, unawabeba kuwaleta kwa wananchi ili wachaguliwe. Hiyo story tumekataa. Ndio maana mnaona mlitubebea, walitubebea hawa watu wa UDA, walitubebea Sakaja. Ikawa akaingia kwa governor akiwa ana papers. Sakaja saizi ameshindwa na kazi Nairobi. Ameshindwa na kazi Nairobi, na tunaambia Sakaja, governor wa Nairobi Mike Sonko anarudi kwa kiti. Na uwe ready kutoka kwa hiyo kiti. Jusinsu ingie kwa kiti, hakuna hata group moja ya mavijana ushaitembelea. Wewe ni kijana wa mdos. Tunakuelewa wewe ni kijana wa mdos. Usidanganye etu watu Nairobi, usidanganye mavijana eti wewe ni asla Nairobi. Unaona? Usidanganye watu Nairobi eti wewe ni mtoto wa asla. Wewe si mtoto wa asla. Ndio huyu. TV bwana. TV iko wapi? Kitu tunataka kukuambia. Kitu tunataka kukuambia wewe kitu tunataka kukuambia governor. Kitu tunataka kukuambia wewe Mr. Governor. Raundi sioni. Boss. Governor. Raundi naona wewe ni one time governor. Juu atuoni kama vijana hapa chini, vijana wamefinyika. Wewe mwenyewe ujai kuja kwa ground ukajua vijana wanataka nini. Tunakuonanga tu ukikatuo kitao na story ya kuwevia watu ukiwa kwa Range Rover. Raundi sisi kama masla wa hapa chini tumekataa hiyo story. Na wewe tunaona kama hii malizia tu hizi miaka zako tatu zenye zimebaki na nusu. Lakini hizo miaka zingine 2027 tunataka Sonko mwenyewe arudi kwa ground. Juu Sonko alikuwa anajali mama mboga, alikuwa anajali kijana, alikuwa anajua mali shida iko, anatembea kwa ground yeye mwenyewe. Wewe na Mr. Sifuna atujai waona kwa ground. Then kuna huyu mama anacheza na ODM, anaitwa Pasaris. Mimi kwa maombi niliona Pasaris alikuwa ameenda pale kutafuta boyfriend, of which akupata Makenzi pale. Pasaris, kitu tunataka kukuambia, wewe katuo kapo tu tao kwa grao tu kidogo kidogo. Lakini ujue hakuna mali unaenda. After hii 5 years ikiisha tunaenda kukubaiya jembe. Utoe hizo makucha umepaka rangi, tunataka kukuona kwa shamba. Juu usaidi wa mama, usaidi vijana, usaidi wazee, hakuna mali unajitokeza. Raundi tumesema ni mwisho na ni mwisho. Nikiongelea mada story ya churches. Hii story wanatuambia government inatuambia eti lazima kuwe na PhD, lazima kuwe na diploma ndio uende uhubiri. Hiyo ndio maana Makenzi aliweka watu Shakaola. Alikuwa na PhD, alikuwa na hizo zote, mkamkubali akao mhubiri, akukuwa ameitwa na Mungu kuja kuhubiri. Ndio maana watu wengi walikufa pale Shakaola. So hii story mnatuambia hata Yesu Kristo mwenyewe akukuwa hata na ID, na alikuwa anahubiri na watu walikuwa wanamfuata, alikuwa anatenda miujiza. Tunataka kuambia government, wachaneni na wale wanahubiri. Wacha mtu wa kawaida hubiri. Kuhubiri, preaching is a call. Preaching si story la karatasi. Eti lazima kuwe na diploma, lazima kuwe na kitu fulani ndio hubiri. Tunataka kuambia wachaneni na machurches. Wacha churches wa play their right. Kuhubiri kama makanisa na mapasta, muwape nafasi ya kuhubiria watu. Kitu kingine tena nataka kuongelea kuhusu hii bill. Acha niguzie kidogo kuhusu hii bill. Hii bill yenye mulileta 3% kukata watu ndio mjengee vijana nyumba wenye wana kazi. Tunataka kuambia mtupe example na maaskari. Askari mwenye anakaa nyumba yenye ukiangalia hata fadhali Masai mwenye anachunga nyumba anakaa, mwenye anachunga ng'ombe msituni anakaa kwa nyumba mzuri kuliko askari. Mtupe example. Mr. Ruto and Gashagwa, mutupe example kwanza na awa ma IDPs. Mujenge ma IDPs, mujenge kuna maofanage mingi sana. Munaizaeka hizi 3% kujengea awa watu. Si eti munajengea maasla. Nani amewambia hapa inje watu wanalala inje? Nani amewambia watu wawana manyumba? Na kitu nataka kuambia, beta mutu walale Jakaranda ground
alale huko Jakaranda umwe na umbu, lakini ameshiba. Sisi story ya manyumba kukata wenye wameemployiwa na government tax ndio mtujenge manyumba. Mimi kibinafsi kama Jiji Boy nimekataa, siwezi kula za haramu. Nyumba yangu nitajenga na pesa zangu. Nyumba yangu nitafanya kazi nijijenge nyumba yangu. Si lazima government nijenge nyumba. Kitu ingine nataka kuambia, mali imefika, watu wamefinyika. Nimesikia ndugu yangu amesema hapa maandamano ikikuja, kila mtu ataenda maandamano kulingana na njaa yake. Ukiwa na njaa kidogo utaenda maandamano kidogo. Ukiwa na njaa kubwa utaenda maandamano vizuri. Kitu tunataka kusema, William Ruto and Gashagwa, watu wamefinyika, vijana wana kazi. Zile maadi zote uliahidi wa vijana, hakuna hadi moja umetumiza. Na wakati ni huu, kama mmelemewa na ofisi, mupee Raila Amolo Odinga hiyo kijiti amalize race. Raila kona experience. Wewe pia uko na experience, lakini ni ile ujinga yenye mmeleta hapa katikati, sijui Gashagwa alikupea nini ndio ukuje ufinye raia wa kawaida. Ruto, kumbuka once you are leader, ulikuwa kwa Ministry of Agriculture, ukawa Deputy President, uko na experience ya kulead Kenya. Sijui ni nini imekuingia, ama mulikuwa kimoja na Mackenzie ndio inakuharibu akili. Jaribu kufafanua my friend, jaribu kuangalia vile uchumi imefinya watu. Mavijana wako kwa mawe, kila siku wanalia kuna kazi. Na government mnasanya tax, si muangalie njia ingine? Si njia ya mjengo ya kusukuma wheelbarrow? Eti saizi muna claim nataka kukata watu ndio mpeva vijana kazi. Vijana, mtu wa kuenda shule kuja kusukuma wheelbarrow. Hakuna mtu alienda akafanya accountant ndio akuja asukume wheelbarrow. Vijana wanataka kazi ya maana. Na kama ni kazi ya wheelbarrow ndio nataka kupema vijana, anza na watoto wako wenyewe. Tupe example na watoto wako wakuje wasukume wheelbarrow kwa mjengo, tuone vile wanalipwa na tuone, na sisi tuone maisha yenye watakaa. Ndio uambie vijana unataka kuwapea kazi ya mjengo. Hakuna mtu mtoto wake, mamake alimpeleka shule, babake alimpeleka shule ndio akuja sukume wheelbarrow. Watu wamechoka my friend. Na kama ni hivyo, Raondi tumeamua tunawatoa kwa ofisi, iwe ni mchana ama ni usiku. Iwe ni mchana ama ni usiku. Asanteni sana.